Haya sasa, listi imeendelea kutoka kulikweli ya wale ambao wanapewa mkono wa kwaheri na caption kisimama thank you. Kwa ile asante fulani imeendelea pale katika klabu ya wekundu wa Msimba Simba ambapo kufika siku ya leo wamepewa mkono wa kwaheri wachezaji wawili wa klabu hiyo akiwemo beki wao wa kati Mohamed Ouattara ambaye amepewa mkono wa kwaheri na klabu ya wekundu wa Msimba Simba kwa kutumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja pekee. Na ukumbuke tu kwamba Mohamed Ouattara yeye alisajiliwa kwenye klabu ya Simba kwenye msimu uliokamilika kwa maana kwamba 2022-2023 akiwa kama beki wa kati, lakini tangu kuja kwake hakuja tokea matokeo makubwa ya yale ambao walikuwa yanategemea. Na hususan tuliona hata kocha alikuwepo ambaye akaja kaondoka Zara ni ule na akaja na kachukua kocha ya mikoba Mgunda kasimama hakumuamini pia inaye sana majeruhi akawa anamsumbua mjasiwa akakosa nafasi kabisa. Amekuja pia hata Robertinho tukaona nafasi yake imekuwa ni hafifu kweli kweli kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba imeamua kumpa mkono wa kwaheri wasiingie gharama kubwa sana na mwisho siku huyo amepewa mkono wa kwaheri. Mwingine ni tunamzungumzia mchezaji Victor Akpan, naye pia amechinjiliwa mbali na klabu ya wekundu wa Msimba Simba. Ameambiwa thank you Victor Akpan. Naye ni kukumbushe tu Victor naye aliingia makubaliano na klabu ya Simba kutoka kwenye klabu ya Coastal Union msimu uliopita ambapo Akpan alicheza pale kwa Simba kwa msimu huo mmoja licha hakuaminika hata alipokuwa watu waliamini pengine Mgunda baada ya kutoka Zara, lakini alijua baba Mgunda kwa sababu amemfundisha kwa wakati huko Coastal Union, lakini bado hakuaminika hata na huyo kocha Mgunda ambaye alikuwa amemfundisha wakati huko Coastal Union. Na uwezo wake kila ambacho kilionekana wakati huko Coast kikawa kidogo ni tofauti na alivyokuwa Simba. Kwa hiyo Akpan alisajiliwa kutokea Stelion na anaungana mgana Agustin Okra kupigwa bye bye pamoja na mwezao Mohamed Ouattara. Kwa hao listi imeendelea kukaa hivyo ya wachezaji watatu mpaka sasa hivi Simba ambao wamewapa mkono wa kwaheri. Hatujui mpaka kufunga wiki hii wangapi watakuwa wamepewa mkono wa kwaheri. Na tulimsikia pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimba Simba Ahmed Ali akisema kwamba panga lao litapita kwa watu wengi kwa sababu wataka kusajili wachezaji ambao watakuwa na quality ule ubora wa kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unalipi? Dondosha comment, fuatiliaji wa SN Michezo.